Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyatuha nafsul mutmainna. Ewe nafsi nzuri ambayo imepata utulivu. Ya ayyatuha nafsul mutmainna. Ewe nafsi nzuri ambayo imepata utulivu. Sasa nafsi iliyopata utulivu, ili iwe imetulia, lazima nafsi hiyo iwe na mambo saba, iwe na sifa saba. Tafsiri katika kitabu Kanunu Ta'wili cha Ibn Arabi, na kitabu chake Ahkamul Qur'an ya Ibn Arabi. Sasa ili nafsi ipate tumanini, huyu mtu anatakiwa awe na sifa saba zifuatazo. Ya kwanza, tumanina tubitauhidi, ni mtu awe na tauhidi iliyokamilika. Tumanina atumanina tubitauhidi. Kwa Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyatuha nafsul mutmainna, ni nafsi ambayo tayari imetulia kwenye tauhidi. Sio nafsi kwamba ni ya ovyo ovyo. Mutmainna. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wa adkhuli jannati. Kwa lazima uwe na tauhidi kweli kweli. Ya pili, tumanina tubidhikrillah. Nafsi inapata tumanina kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Innal ladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa lazima tumtaje Mwenyezi Mungu dhikiri nyingi sana, ili nafsi, ili tumanina za moyo zipatikane. Lakini pia tumanina tubil yaqin, tumanina inapatikana kwa yaqini. Unajua watu wengi Waislamu tuna imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini hatuna yaqini kabisa, hatuna yaqini. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqini. Kwa hiyo tumanina inapatikana kwa sifa ya tatu, tumanina atumanina tu bil yaqini, kuwa na yaqini. Watu wengi tuna imani lakini hatuna yaqini. Lakini pia tumanina tubitaa, tumanina pia inapatikana kwa taa, kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika aliyoamrisha yafanywe na katika yale aliyokataza yaachwe. Lakini pia atumanina tubitaba, bitauba ya tano. Sifa ya tano, atumanina tubitauba, ni kupata utulivu kwa kutubu. Toba yenyewe ni ile tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wanachuoni wanasema nguzo wa toba ziko nne, lakini wengine wanasema paka sita, ni toba ina nguzo sita. Na toba pia ina masharti kadhaa. Kwa hiyo sio kitu cha kuchezea. Na wako watu siku ya kiyama watafuka hali ya kuwa wanacheka kutoka makaburini. Miongoni mwa watu hao ni watu ambao waliotubu toba zikakubaliwa. Na unajua toba ni fimbo ya Mwenyezi Mungu, Toba ni fimbo ya Mwenyezi Mungu, huwa anawaswagia watu wema wakae katika toa. Toba ni fimbo. Ukitaka hilo ni darasa jingine. Ya sita, atumanina tubil bishara. Kupata utulivu kwa kuingia katika sifa za wema waliotajwa kwenye Qur'an. Kwa mfano ukisoma Suratul Ma'arij, Suratul Ma'arij inazo sifa za watu wenye kuswali. Ukisoma sura hiyo shekhe, hatumo. Yaani wengi hatumo. Hata mimi mzungumzaji, nenda kwenye Suratul Ma'arij. Kwa hiyo atumanina tubil bishara. Utulivu unapatikana kwa mtu kupata bishara njema zilizozungumzwa ndani ya Qur'an au kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi watu wengi hatuna hizo. Nimekupa mfano, nenda usome Suratul Ma'arij leo, tafuta tafsiri yoyote. Soma Suratul Ma'arij. Sifa za wenye kuswali zimetajwa pale, zio karibuni 7, 8, 9. Angalia sifa hizo alafu ujipime, unazo? Kwa hiyo bado hatujapata tumanina. Lakini ya mwisho, sifatu bilbushra inda almauti. Sifa ya kupata kubashiriwa na pepo na kutokuwa na hofu wakati wa nini? Wakati wa kufa. Wateremke malaika waambie, an la takhafu wala tahzanu, nahnu awliyaukum fil hayati dunia wa fil akhira. Shekhe, ni ngumu sana waje malaika wazungumze na wewe, la takhaf wala tahzan, usihofu unakokwenda wala usihuzunika, familia yako unaiacha huko. Nahnu awliyakum fil, yani waambia ni sisi ndio wapambe wenu, sisi ndio kundi lenu duniani na akhera, tutakuwa na nyie, sisi ndio mobu. Yani malaika waseme eti sisi ndio mobu yako. Shekhe, ni ngumu sana hiyo. Watu wengi huwa wanaomba urejeshwe duniani kwa sababu tayari hawana mabu ya malaika. Kwa hiyo nimeona nistaje hizi sifa saba. Nimesaja haraka haraka kwa sababu tunarekodi na jua linakwenda.
na hatujarekodi masomo muda mrefu. Kwa hiyo nafikiria mwezi wa Ramadhani unakuja, tumewaomba ndugu zangu, vitu ambavyo tunafanyia kazi ni vifaa duni sana, hata mkiviona ni duni. Tumeomba mtusaidie ili tuweze kutoa michango hii katika dini. Kama mnaona tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, basi tusaidieni. Sheikh Mansuri ameshaandika pale, tusaidieni. Atakayekuwa na uwezo wa kutunulia kamera, tunulie kamera. Anaye uwezo wa kutunulia lenzi, tunulie lenzi. Kwenye kompyuta, kompyuta na vitu vingine, na mwenye kuvihitaji tutavituma ili tupate michango yenu. Na mwezi wa Ramadhani unakuja, ni mwezi ambao tumeandaa madaris, na pia tunahitaji maoni yenu. Edha mwezi wa Ramadhani mwaka jana tulibakiza kiporo cha ile milango ya riziki, lakini mimi nilikuwa nimeandaa tuzungumzie dhikri, aina za dhikri, faida za dhikri, daraja za dhikri. Sasa kama mtaona tumalize kile kiporo tukiwa uhai na salama ninyi wenyewe, kama mkisema tuingie darasa jipya yaliyopita sindwele, ninyi wenyewe. Lakini tusaidieni, vifaa tunavyotumia ni vifaa duni, lakini kwa sababu Sheikh Mansuri ni hodari wa kazi hizi, ndio unaona masomo yanakuja katika mtindo huo. Kwa hiyo tunafikiria, maombi yetu nasisitiza tena, tusaidieni tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.